God is seen in action. When God is seen, wakati Mungu anaonekana katika kutenda action. Na mara nyingi sana na hii ni jambo ambao tumekuwa tukiomba and trusting God. Kwamba there's a gap in work. There's a gap in life. There's a gap in Christian experience that need to be bridged. Gap. Ya kwamba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu sasa aonekane. For a long, long time, Wakristo wamekuwa na ushuhuda mzuri, na neno mzuri, na mawaidha mazuri. Sasa kile kimebaki ni when the God, the good God, the powerful God, the wonderful God, the almighty God, wawateule ataonekana in action. And we want to see some of the ways that God, aweza tokea in my life and your life, akionekana, akitenda mambo. Jambo la kwanza, hallelujah. God is seen in action when his promise become true. His promise become true. Kuna mambo Mungu huahidi. Kuna mambo Mungu husema nitafanya. Kuna mambo Mungu husema itatokea. Na kuna wakati ahadi katika jina la Yesu sasa inafanyika vile alinena. Kwamba wa Kristo, wimbo wa tumaini unabadilika, unakuwa wimbo wa kutimiziwa. To God be the glory. I say by the grace of God, very soon you see God in action. And I believe in all my heart. Wimbo wa kwamba itakuwa na kutakuwa, iishe, uimbe wimbo wa kwamba, sasa nimemuona mwokozi. Sasa ni modani ya hadi. Hallelujah! Unajua kuna mzee mmoja rafiki yangu aniambia walizaliwa na taabu sana, na baba yake alikufa akiwa na 3 weeks, and all the property that they had to occupy on inherit was taken away by relatives. Sasa ikawa kwamba walikaa kama squatter. Anytime tunakula ugali na yeye anaambia, Bishop, unaona hii ugali hii kama nusu kilo kwa sababu ya taabu. One piece of meat kadogo tu angekula naye ugali the whole day or the whole meal. So habi ya taabu. Na akaniambia, now by God's grace alipookoka watu akamwambia, brother umeokoka, amini Mungu upate kazi. Aniambia alipata kazi ya driver kwa sababu ya tabia ya kuokoka, tabia nzuri ya wokovu. Na one day the manager walikuwa naeka stima KICC, wanaeka stima Kenyatta Hospital, wanaeka stima Jomo Kenyatta Airport. Na wakiweka stima Jomo, manager kamuliza, was a British, do you own anything on earth? Kuna duniani hii, do you own anything? Akasema sina. To his surprise, alishikwa mkono. Akapelekwa kwa manager wa Commercial Bank. Huyu akakataa. Akapelekwa kwa manager wa Barclays Bank. Mzee akasema, huyu apewe loan, anunue hiyo shamba nataka. Against my name, my account. Hawa walikubali. Aniambia alipopata hiyo shamba, it was a good prime land, almost 10 acres in a very commercial area. Alienda kalala akajinyoosha aone kama ataulizwa na mtu. Anaruka hivi aone kama kutatokea ni mtu amwambie toka. Kwa maana experience ambayo amekuwa naye ni ya kufukuzwa. Yeye ni squatter. Ni ya kunyang'anywa. Ni ya kukaa kwa mali ya wenyewe. Tumaini ya kwamba akakumbuka mama yao angewaambia, msijali, siku moja mtapata kwenu. Now when it became true, the wimbo wa kwamba one day mutapata kwenu ukabadrika, ukawa sasa, that one day is here, na kupata kwetu sasa tumepata. I pray wimbo ubadrika wapendwa. You see God in action wakati
chochote umetumaini for many days. And I want to tell you friends, watakiwa every season uwe na tabia mbili. Kuna mambo yametimia na kuna mambo yamesalia. As per now, I have a testimony of fulfillment of one thing nimetegemea Bwana atende. Na pia ninaingia tumainia. Nikifika next year, kuna kile kimetimia next year na kuna kile natumainia kule mbele. And God want to be seen in action wakati ambapo the promise has become true. I always rejoice when I read Acts chapter 2. You know, Acts chapter 2, ukiangalia chapter 1 verse 8 inasema, and you shall receive power. Jesus talked about power all through. Na sasa ukisoma kitabu cha John, Gospel of John, Jesus promised the Spirit of Truth. Spirit of Truth. Yeah? Let me read some of these promises. John 16 verse 13. However, when the Spirit of Truth has come, he will guide you into all the truth. Jesus could always speak about the Spirit of Truth. Ukisoma John 14 verse 26 inasema, but the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name. Hiyo ni Yohana 14:26. In my name, he will teach you all things and bring to your remembrance all things that I said to you. You know, Jesus would speak about the Spirit of Truth. Ukisoma John 14 verse 17, Yohana 14:17, the Spirit of Truth whom the world cannot receive because neither sees him or no, verse 16, sorry. And I will pray the Father, and he will give you another helper, that he may abide with you forever. Hope for a helper. Hope for a helper. Na Yesu alikuwa anamwambia, msaidizi mwingine, msaidizi mwingine. And Christ would call this helper the Spirit of Truth. Na ukiangalia one of the component, one of the promise a helper, ni kwamba, if you read verse 26, he will teach you all things. Ukienda chapter 16, verse 13, he will guide you into all the truth. Ni kama huyu roho ndiye atabeba mali yao yote. Wakiuliza mashaba, waulize nini hapa? Ngojeeni msaidizi. Wakiuliza Yesu, ni lini utatupatia haki yetu? Ngojeeni msaidizi. Yesu, ni lini kila wakati, ngojeeni huyo roho wa kweli atakapokuja. Atawaongoza, awaigize kwenye kweli yote. Hey, but now if you go to Acts chapter 2, it says, when the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. One accord in one place. And suddenly, oh my God, there came a sound from heaven. Iyo ni Matendo ya Mitume 2, aya kwanza na ya pili. Suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. Siku ambao sasa is real experience. Now siku gojea sasa roho wa kweli. Sasa siku gojea atakuja lini. Hata wakati Yesu aliulizwa, ni lini utapatia Israeli haki yao. Ukiangalia Matendo ya Mitume 1 aya 8, Acts 1:8, hata hiyo waliambiwa gojeeni roho. Gojeeni yeye. But now, when the day of Pentecost was fully come, things happened. Heaven opened. There appeared something. There came a sound from heaven of a rushing mighty wind and filled the whole house. And Bible says verse 4, and they were all filled with the Spirit, the Holy Spirit, began to speak in tongues. It happened. Hallelujah. Now, I have a question. Niangalie. Do you have something that Mungu amekuwa akikwambia katika maisha yako? Do you have something ambao umegojea sana? Ukiomba naambua, nitakuja. Ukipitia ruti hii unaambua, nitakuja. Ni kama hiyo kitu dinabeba all your things. So, do you know kuna wakati Mungu katika Holy Spirit anaweka mambo mengi amepanga ndani, na ukiuliza jambo hili
unahidiwa hapo. Ukiuliza jambo hili, unahidiwa hapo. Ukiuliza hili, unahidiwa hapo. And I believe there's somebody here ambao Mungu amekoi kuambia kwamba atakapo kuja, itakapo timia, utakapo ona. Hallelujah. There are times even things are not, they are contrary. Unakuta kwamba yale mambo naombea hapa yanakusubua. Family, all the details of family, and God says ukioba unaboa, days are coming. Unaonyeshwa ukiwa na nyumba ya jabu. Hallelujah, praise God. You know when you find yourself, I always tell you a story of a young girl ambao Mungu alinipa prophecy yake hapa. Very poor tiny girl kutoka Jericho Estate. Hapa kwa ofisi. And you know nikimuombea kwa maana alikuwa analia sababu ya mama yake amekufa, baba ni mgonjwa, yeye ndiye first born kwao kuna jia. You know nikasema God, what's the hope here? Kwa ofisi hapa mimi badala ya kuona slab ceiling mimi hiyo kitu nisubua. Kufugua macho niliona nyumba kubwa ya kifahari. And God told me, my servant, muambia atakaa ngambo. Unaona hiyo nyumba, siku moja this will be the sign, utakula lunch kwa hiyo nyumba. You can imagine, unaonyeshwa vile mtu atakaa ngapo na nyumba atakaye kaa akiwa teenager. I think she was in about 11, 12 years. Kalikuwa kadogo. Tiny girl. But I could see her residence. Ngambo ambao sikujua kama ni Europe. Ngambo ambao mi sikujua kama ni America. But I could see it. And God said, this will be the sign. One day, utakula lunch kwa hiyo nyumba. Na itakuwa yake. Sasa, agaria, hope. But reality, ni mchana mdogo, baba yake very sick. And we stayed, hakuwa hii kanisa, lakini kalikuja, tukakaa miaka kumi, hata nikasahau. And I remember something unique happened, alipo niambia kwamba naolewa na mtu kutoka England. Nikamwambia sawa, hata sikuwa nakumbuka, ambia, wacha, kama ni wako atakuja. And I officiated their wedding, hapa Buruburu. Na nikasidikisha dada aigie dege ede. Na misi kubuki. This is how. Wajua kitoa prophecy, you don't keep on following it. Mwenye metolea dianafuata. Wewe sasa unagojea unabiwa mwingine. Sababu kazi ni nyigi. And I think, I want to thank God because one day I had a crusade in Coventry. Coventry is a very big city. Katika Midland. Na jabla kushangaza. Nikaona ameketi mbele. Na mtoto ananyonya. I did know anakaa huko. Kambia, are you the one? Yes. That is about 25 or 20 years later. Kambia, Bishop, you might taking lunch in our house. Kambia, maybe, but I crusade on Monday. And I tell the truth, nilipoenda kwake nikikula, nikikula. By the way, alipigia mke wangu simu akamuuliza, ni nini Bishop ukula Monday? Nje wa mama mna network ingine. Nikapikiwa sijui tu doctor ngashapashi we ka England. And as I was eating, vision ambayo niliona so many years ago kwa ofisi hapa ikatokea. And a voice said to me, did I not tell you that she will be rich na atakaa ngambo? Na nikafikiri toke nje niangalie hiyo nyumba, nikaona ni ile nyumba niliona kakiwa kadogo. Nikamwambia, do you remember? Alilia sana. Friends, kuna wakati promise. High is no longer promise. You find yourself in it. Wimbo wa kutumainia unaisha. Wimbo wa kufika unaanza. Muna nyimbo nyingi mumeimba, usikufe moyo utafika, usiumie utaona, usilie utapakusa machozi. I pray nikiwa hapa mbele yenu na mbele ya Mungu. Sasa kuwe na nyimbo mchanganyiko. Moja ni ya kufika. Hata kama you are still hoping for other things, kuna wimbo wa mambo ambao umefika ndani yake na umeona. Hallelujah. To God be the glory. I remember praying with that sister one time. It's mama dada yangu. Priscilla, huyu mwingine.
Undiwa muda unu wabusia. How are you? Udio nuwa nawaambia nilimuombea kwa ofisi hapa akiwa na shilingi 25. Huyu si mwingine naona kona afya. Mekura umena, huyu ni mtu wa umena. Ni dada ambaye anajua lugha zaidi ya saba. Kikuyu anaongea, Kikisi anaongea, lakini mtu wa Busia boda. Huyu. Alipokuwa bishop hiyo story nyingine, lakini this lady was in great pain and poverty. Watoto shida kubwa. And asked God, what's the hope? Bwana kaniambia niwekelee mikono kwa kichwa chake. Kwa maana, sasa si tu kumuombea. Kabia, I'm releasing an impartation kwa akili yake ya business. Nikabua niwekelee mikono kwa juu ya mikono yake. Nikamuombea. Nikatoa prophecy ya mume wake na watoto. Aniambia alipofika pale kwa gate akiwa na shilingi 25. Ilikuwa 25. Ali idea ikatokea ambao si kawaida. Dia alinunua wanaidhi. Mimi sikujua kuna wanaidhi ya unga na kasukari kadogo akaweka uje Shima Road. Sasa uniambia kuna shamba Busia. Na umejenga. Na huku ni kuzuri, watoto wanasoma mzuri. Barikiwa. Sasa wimbo si wote. Hallelujah! God changes things. Hallelujah! Naomba mambo itimie hapa. Huu mzee nakumbuka, hebu sema huyu. Huu hatuko tunajuana. Although alikuwa ananiogopa sana zamani. Nilikuwa nikipitia hapa sijui alikuwa anapitia Rogonot. Nilikuwa hatuko tunaonana sana. Kuna Rogonot nyumbani. Mama die, rafiki I didn't know lakini yeye nilikuwa nahubiri kwao sana. But look, mimi nikuta mama yake nikihubiri. Kuna wakati alilia paka nikaogopa. Mwaiko na mama analia karibu roho yaanguke hapo. God, what is this now? And God told me, muambie kijana yake mvurana ule mkubwa atakuwa kiuza vitu ngambo. And I remember saying, na vitu vyake zitanunuliwa duka za ngambo. Na atampanguza machozi, na atasaidia watoto hao wengine. Nikamwambia, that is the Lord. Misi kujua ni wewe. Kumbe alikuwa wewe. Sasa siku hizi ukisikia wakisema mambo ni mazuri, ni wimbo ulibadilika. Even the mother and thinking anaiba wimbo mwingine. Barikiwa sana. Hallelujah. Hallelujah. I pray that you see God in action. Kwa jambo ambao alikuambia. Musione watu wametukuka ukafikiri kwamba ni anything else. Aliona kitu mbele, alisikia ahadi, alitazama mbele, siku ikafika kama siku ya Pentecost. Inasema, and now when the day of Pentecost was fully come, walikuwa wote pamoja. Kukaja ghafla kutoka binguni upepo kivuma. Kukatokea dimi za moto juu ya vichwa vyao. Na sasa kile wamehaidiwa oyas ikawa hivi. Na wote wakajazwa. Wote wakajazwa. I pray now. I don't know what you are, but I sense in my heart when I've been praying for the church, Bwana akambia kwamba kuna watu wameona wamehaidiwa. But God is commanding you now, be awake. Hata siku ya Pentecost, hawakuwa wakizurura. Hawakuwa wakinaenda ovyo ovyo. Bible sema, they were waiting, they were expectant. You know, one time God told me, he will always work with expectant people. Kaza nimezoea kuambia, hata mimi nikirara, ambia Mungu, I'm still waiting for your voice. Do you know, God nikirara, ukiona vyema utokee kwangu kwa doto. Can you sleep or waiting for the voice of God? Bado kuniambia bishop niipata doto ya nyoka na sungura. Tabia gani hiyo bwana? Kwani raha namna gani? Hata doto ya ugali, hata doto ya mtu amekula ugali ameshiba, sio ya sungura na nyoka. Labda ulikula kitu baya wewe. Hello? Do you know sometimes tunakuwa so weak na tunakosa kuomba sana
mpaka misingi ingine ya laana ya family na academy. There are two things that surrounds you. One, foundation. Two, environment. Haya, umawai fikiria, mimi nikioba na baka hivi. Ata kwa estate about naka. Nabia Mungu, Father, I destroy all the devil worship and Satanism in this estate. Who is your neighbor? Do you know your neighbor? Do you know what they worship? The other day I had to withdraw from WhatsApp moja. Kwetu kuna so many. Now in our estate, people are very harsh and critical. And then nikafikiri ni chokose moja. Nikaweka kati koka ijiri. Ta! You know, some of our neighbors are professors, MPs. I said, Bishop, we don't want Christian things here. And then, nikafiki, let me withdraw from me. I don't. Nikakaa na moja tu. Ina affect get ya kwagu. And then, ripo withdraw, people complained. You know, they are Christians, some of them. Mumechokosa mtumishi. Mumechokosa mtumishi nyinyi. Mutaona, you know. Some of them were, that's in Jaruti. Although we are good neighbors. Neighborhood, mutu wanakaga vizuri, neighbors. Nani wakari, nani wakari. Unakuta ina netuwa control development. Jaribu kujenga. Gorofa ya tatu. Wanasema, we don't know court order. Tutabomoa. Misi jaona watu metokea wakari kama wani. They are good in one way. Hello, praise God. Sometimes it's good to pray. One, ukirudi chini sana kiroho. Some of us will be attacked. Kuna kitu ambacho mjui. Kama katika estate kuna a satanist, anakaa nyumba ya tano from your house. Those people ukiingia kwa network yao, wanakutafuta. No, anatafuta watoto wako. There's no way a satanist katika estate. Eh? Hello, bwana sana. They are always looking. Kama sasa ni mama mahali mnakaa, you'll be surprised. You are a pastor. Na kama kuna moja. There's no way a satanist is just a neighbor. Kuna kitu kama hiyo. Bible says, shetani ni mwizi. Anatoa mwizi haji ila aibe. Auwe na haribu. There's a satanist with a mission to steal, to kill and destroy. Na siyo kwamba umemkosea. Apana, kire kinawindwa ni kuokoka kwako because you are a threat. Never, never avoid praying against. Because the Bible says we lessor not against. There's what we call lessoring against. Never fail to pray a prayer of lessoring against. Hallelujah. They are looking for your children. Let me say the truth. I have heard so many Satanists in this church. Munaposikia, so many. I don't know how they come around. You remember one time nilifanya otaku ya Saturday sapa. Ilikuwa New Year. Tulifikiri no wangeni wengi, but God told me, these are not visitors. They are people who have come to attack the church at the beginning of the year. And you people nikabia watu, anybody, walitokea hapa watu 15. Did you see some young men walitokea, I can't remember that year, wakifanya hivi, wakitokea huku. Na nikabia ashes, don't touch them. I didn't want anybody to be harmed. And the caveat, please leave them. Kama kuna wakati nisikia uwepo wa shetani kwa madhabahu. It was so heavy. Here. Kinigisha gasa ni vijana wa hilo itoka mpanya hivi. Vijana. Mama mwenye kambuja uliingia lini? Aliingia. Hivi kudi mnaingiaga. Kama katika kikudi. For you, yinyi wa mama. You don't care about faith. Ya mwenye kikudi umenjiunga nako kikomba. Na kita kumaliza. Sometimes I wonder, Shylock, some of them, iko na Satanism. Niambie nani kanisani hili ame prosper through Shylock. When wakikoba, nirete. And they end up selling their property. Because, wamama, they are very social.
But any kikudi unajiunga nacho, a satanist in that kikudi, hata kama unafikiri ni welfare, hata kumaliza. Na hata maliza kikudi. So it's very important to destroy the works of the devil. Hallelujah. And that's very important. Now, God, now, ukiangalia, there's a verse about sigetaka usahau as you live. That is Jeremiah chapter 1, verse 12. The Bible says, Mungu asema hivi. The Lord said to me, you have seen well, for I am ready to perform my word. Amen. I am ready to perform my word. I want to say this by the grace of God. Sometimes we make a mistake. Tukilia sana, we want to say, Mungu ako tayari kuperform machoza unini. Let me say this. Jaribu juu chini hata kama unalia hata nini. You ushike tu neno moja Mungu ameongea. Nokatae nalo. Kama unaombea watoto, let God speak a word concerning them. Kama unaombea kanisa kama hili, let God speak a word concerning the church. Kama unaombea kuhusu business, let God speak a word concerning your business. Why? Kwa sababu kama Mungu haja nena, huwa kuna utupu, void. Kama Mungu haja ongea, kuna utupu fulani. Lakini kama Mungu ameongea, Jeremiah chapter 1 verse 12, you be real. Akona neno unafuata na umeshika, alisema, I'm ready to perform my word. Jina ready is I hasten. I move quickly to perform it. Amen. Mungu wa anajibika kwa kiri amesema. Na ni vizuri sana kujua. What did God say about my son? What did God say about my daughter? What did God say about my marriage? What did God say about my parents? Because the Bible says, God, you hasten to perform what he says. Sometimes tunaleta feelings. Ni kama Mungu atakuwa mwepesi kutimiza feelings, which is okay. But listen, hata kama Mungu atatimiza desire, the desire, kutamani kwako, lazima kubebe neno fulani. Bwana atubariki. Jambo la pili kuhusu when God is seen in action, hallelujah, is when your sacrifice reaches him. His response to sacrifice. Katika Biblia, kuna kitu kinaitwa Mungu kutokea kwa sababu ya dhabihu. Mungu kutokea kwa sababu ya dhabihu. Ukiangalia Biblia all through, katika kitabu cha Kings, uende mpaka Chronicles, uende, utaona kile kilikuwa kinatangulia katika madhabahu, sio maobi, ni sacrifice. Ni sacrifice. Mutu angekuja na dhabihu ni nini? Dhabihu ni kutoa kitu kinachopita ukawaida ambao umezoea. Ukitaka kujua umetoa sacrifice, mizulika. Yani, unatoa mpako na shidwa, is it me? Nini yoyo view? Because it's beyond you. Na si kitu unajifanya. Na ukitaka kujua vizuri, mutu aliye na roho wa Bwana, kuna wakati unajitolea, unashidwa God, and you are so happy doing it. Sacrifice, unatoa, hata kama imepita uwezo wako, you are so happy doing it. Na sijui kama mwahi nenewa kuhusu sacrifice. Ndio kuna sadaka, kuna offering na sacrifice. Offering is out of your will, the way you want, the way you want to worship God. Sacrifice is beyond you. It's beyond you. Hello, praise God. Is it this week or last week? There's something I gave. And I said, God, this is not usual. This is not normal. Niliingia kwa account yangu, I was
access through the phone. Sema, God, I want to give something. Sio tukope na pesa. One of the account I drained. God, I'm doing it. And God, I said, God, easy kawaida. Na nikaka kidogo nikifikiria. Easy kawaida, God, what do you want me? And God spoke to my heart about sacrifice. Sacrifice is being giving something beyond. Au, wakati walikuwa natoa wanyama, ni kutoa mnyama na uhai wake. Na kama huja kubali, wewe kuwa dhabihu. There are times, unakuwa nini? Wewe mwenyewe ni dhabihu. Yani umejitolea, paka hujali, vile watu watasema. You are serving God. You don't care about others. You care about God. Muda wako, guvu yako. Unajua kuna kutoa guvu yako, kawaida tu, mahali tu, tumezoea. Lakini kuna, praise God, kuna mtu tukienda sasa huwa anatupita. Tuliiba Sunday, tukamaliza, sisi tukaondoka. Ulikuja wewe ibada, masaa yako mawili, ukamaliza ukaondoka. But there are people who go beyond kawaida ibada. Wasema, God, I want to go level of sacrifice. Because sitaki tikuja, I want to see you. Ni vizuri kujua hivyo. Hatuna muda but munajua katika Biblia, ukisoma Second Chronicles, sina muda utasoma utaona vile Solomon alipo dedicate temple, akatoa ng'ombe, sio ni ng'ombe wanyama, wanyama 1000. Akatoa. Akimalizia, Jehovah katokea. Ungetaka nini sasa? You know, it's as if Solomon, can you imagine mutu kutoa dhabihu 1, 2, 3, 1,000. Yeah? Wacha hile buzi tulichicha Christmas mwana. Moja, tu, bili, baba jo, yote jato fuli. Kachijia toto, eh? Sasa ujamaa anachija moja, na nikoma dhabihu. Sia, anatoa moja, anatoa ingine. It was, he gave 1,000. Anatoa kitamani, hii dhabihu kifikia, baba ikufikia. Alipo jitolea mwaka biyot. Mwana katokea kabia. What do you want now? There's, na nikitu abacho, personally, bila kusukumwa, bila you need to discover. It's so godly. Hey, hallelujah. That is sacrifice. Inao mufikia Mungu. Kabisa. Ukiagalia mtu kama Cornelius, you know that story, chapter 10, ya Acts. Tabucha Acts, inasema, there was a certain man, kule Kaisaria, alikuwa naito nani? Cornelius. That is Acts chapter 10. But a devout man, and one who feared God, that is, Matendo Mitume 10, aya 2. Acts chapter 10, verse 2. A devout man, one who feared God, with all his household, who gave alms generously to the people and prayed to God always. About the ninth hour of the day, he saw clearly in a vision an angel of God coming in and saying to him, Cornelius. Hey, what does, Verse 4, ayahine. Acts 10, verse 4. Can you read that? Unayona. And when he observed him, he was afraid and said, what is it, Lord? So he said to him, your prayers and your arms have come up for a memorial before God. Somebody who gave himself so much as a sacrifice. Na kuna huduma alikuwa naye hata kama alikuwa si Yahudi. Ile sehemu alijua. Alijua kutoa mali yake. Akajua kuomba. Na siye peke yake nyumba yake alikuwa hivyo. Inasema kutoa kwako na kuomba kwako zimepaa juu zikawa kumbusho. When God is seen because of your sacrifice, response to the sacrifice. May the Lord bless you. Hallelujah. Mungu pia huonekana wakati ambapo he fights, showing himself in battle. Mungu hupenda kuonekana akipigana vita na ijulikani amepigana. Katika maisha ya wateule, kuna vita aina mbili au tatu. Kuna vita Mungu anapigana kwa sababu tu anakupenda. Si umemwambia. You are his servant, he just fight for you. Na kuna vita Mungu anapigana kwa sababu ulimuuliza.
na ukamtegemea. Now, ukiangalia like now, wakati Mungu anapigania Musa, katika Numbers chapter 12, unaona kuna ndugu zake hapa na muinukia, Hesabu 12, Numbers chapter 12. Just check there, Numbers chapter 12. Hesabu 12, Hesabu 12, jaribu kuenda hapo haraka. Hesabu 12, tunaona issue, Miriam and Aaron spoke against Moses because of Ethiopian woman whom he married, for he had married an Ethiopian woman. Now, ukiangalia, so they said, now, kuna hii vita, very strange. Very strange. When you are leader, na ni kitu sipendi. Sipendi. When you are leader, kuna wakati shetani tu anaona vyema akupige. Akupige. Unatafutwa. Si kitu waba, unaobea na mtu. Na mtu wabaya umezoea, lazima you make sure uko na roho mzuri. In leadership, you must have a good heart. Never allow yourself kuharibika moyo. Unajua imeandikwa nini? Matthew chapter 5 verse 8. Blessed are pure in heart. They, because they will see God. Kama kuna kitu wewe kwa leader naona viongozi hapa, you should be careful about, is pure heart. Pure heart. Pure heart. Unajua sasa kama wewe ni kiongozi, unatunza mambo. Unatunza umoja wa kikundi. Unatunza umoja wa kanisa. Unatunza. Kuna mtu hako hapo, lakini kwa njia ambayo hajui, atatumiwa. Mimi kama kuna kitu menisubua, lies spoken about me. Paka nikasema, I do not want to hear. Kabisa unajua fulani. Aliogea uongo. Fulani, ai. Kuna shida fulani. Hello, praise God. Kuna wakati mnaweza kaa na watu. Unajua, wakoziwa, useme hii pesa, hii itaenda kwa mradi fulani. Nia mjua mamegiri magumu sana katika siasa za makanisa. Lakini uko na watu wasema, hapana, hata kama inaenda, nusu yake, si utugawie. Ukikataa, lazima utafutwe. Unasikia mali fulani, wasema, bishop anakura pesa, lakini katika siasa za kai. Nekwa dare geire yo. Lakini sababu sasa ukiwa kiongozi sasa wewe tembea ukiambia watu hivyo. Si ni kweli? Tena ukiongea hivyo itaharibika. So what do? Unaacha. Unaacha. Unaomba. You know why? Kuna vita Mungu atakupigania because ni kazi ni yake, mafuta ni yake, uko hapo kwa sababu yake na lazima uelewe hivyo. Na ujue mwenye naongea kule na mwenye naongea hajari. Kuna watu hawajari kwa maana ye hata ulizwa. Sini kweli? Hata, haya, hata kwa family. Sikata kwa family kuna mbapu kama hayo. Kama ye ni kiongozi wa family, come together. Unauganisha family. Unauganisha family. Ukiuganisha, si kuna watu wanajaribu kuharibu. But you must be very careful. Kwa maana, wanaharibu na ni brother yako weze mtupa. You need to know how to handle family. Nyamaza tu nawambia watu wachana ye. Wachana ye. Imezoea kusema wachana huyu. Huu ni brother yetu, wachana huyu. Hapana, hapana, bachana hiyo maneno. Nitatutaangalia. Just to keep. Wewe sasa ni kama soko observer. Kazi yako ni mkikoka mashimo. Observe. Inaitwa nini? Shocks. Unajua kikaa mahali. Unajua na hii gari. Kama sike. Unajua shock kama yegeogea baba. Igesema na hii gari. Wanao beba kama agajua. Ni dragiri ya maigwe keodo. Shock observer. Hawa wanajua vila wanazua. Kuna hile ya spring na kuna hile. Hiyo kitu huumia, ukiingia kwa shimo, inafanya hivi. Inazuia mgongo huku. Sasa hiyo baba shaume ameendesha na kina baba wame, Land Cruiser bwana. Unasikia watu na, baadaye wewe, baadaye kukugonga hivi. Shuko anasema, I wish wangejua. Kama wangesikia hiyo shimo, wangejua ni baa lakini nime absorb the shock. Kuna wakati ukiwa leader ukasema kama kanisa ingejua
grado kire. Lakini nilivumilia nika absorb the shock. Sa hiyo likuwa katumba kanaza kutokea kanaisha. Unaenda, oi kai. Nilivumilia kukiharibika. Kama wakejua, vile wanaiba hivyo kanaiba, absorb the shock. Ni kama one day Catherine Kuhlman aliona watu wamepunywa. Lakini kome vitupitia vita kali. Na umeumba sana. Badala ya kushangilia ya lilia. Akasema, woi, wagejua, imenigalimu sana. It's too expensive. When people you rejoice kwa mikutano ya wanapuna sana. Asema, it's okay. Lakini it is too expensive. Si kwao. Wao, alimesema, pokea. Wakapokea. Ndio ifike pahali hiyo kupokea itokee asema imenigharimu. Ni vizuri sana ujue kwamba kama kuna vita hiyo ambao unainuka kama hasa hao wanamuinukia Musa. Si dhambi amefanya? No no no. But now the Bible says kuna vita Mungu kupigana, kuna vita Mungu upigana just because umemruhusu na wewe una moyo. Ukiangalia Moses, one of the issue ilifanya Mungu ampiganie, Bible says he was meek. Meekness ni upole. Upole si kunyamaza. People make a mistake. Upole si kunyamaza. Upole ni tunda la roho la moyo. It's the condition of heart by the Holy Spirit. Amen. Sasa jamba, and he said he didn't know. That number story verse 3. Now the man Moses was very humble. More than all men who are on the face of the earth. Can you now have a question? Nani kiongozi ni Musa? Who is humble than all men? India kopale top. Hey, anaongoza millions. India kako top. Lakini he is humble hata kuliko kale katoto kasande sikule chini. God is saying this man is meek. More than all men who are on the face of the earth, including wale anaongoza, onatushushwa tukuka. He is the mighty prophet, but humble than all people at wale anaongoza. And God knew that. God knew that. Hello, praise God. Na badala ya Musa sasa, mtu ambaye ni mpole, kwa sababu ya roho wa Bwana, achafuke. Mungu alikimbia kuingilia hii vita. The Bible says, suddenly, end of verse 4, suddenly, the Lord said to Moses, Aaron and Miriam, come out, you three, to the tabernacle of meeting. So the word kakuja, and the Lord came down in the pillar of cloud and stood in the door of tabernacle and called Aaron and Miriam. Hapo diyo Mungu aliwasomea, kasema nyinyi ni akina nani, munainukia Musa. Verse 9, so the anger of the Lord was aroused against them and he departed. Unajua Mungu saa zingine hakupigi kukasirika tu peke yake na kumaliza. Na hasira ya Mungu ikapanda juu yao. Wakauliza, ninyi ni akina nani mnainukia Musa? God can be seen akipigana vita kwa sababu wewe umekataa na sheria zake, umesimama kwa niaba yake, naye sasa akupiganie. Na kuna vita Mungu upigana kwa sababu aliulizwa na akategemewa. Kama gani? Second Chronicles chapter 20. Go and read it very well because hatuna muda sana. Chapter 20 nasema, si kulikuwa na hii, ni mfame gani huwa nainukiwa? Jehoshaphat. Majua hede usome yo story na wajuda. Watu wameungana akina Amon, na Ammonites, na wengine, Moabites, wameungana, waje wa muangamize. Na nkweli kulikuwa kubaya. But verse 3, Jehoshaphat feared, but set, agenda verse 3, set himself to seek the Lord. Number 2, and he proclaimed a fast throughout Judah. 2 Chronicles 20 verse 3. Set himself to seek the Lord. And number 2, he proclaimed a fast throughout all Judah.
Sioni, sasa ni maombi meanza. Dio mwishowe Mungu alimalizia. Ukienda hapo pele, uende katika aya 14. The Spirit of the Lord came upon nani? Mtu anaitwa nani? Jahazieli. Na bayo sema kwa baka semaji, verse 15. Listen! Sasa roho wa Mungu ameshuka. Kuna vita Mungu upigana kwa sababu you have set your heart to seek him. And number two, ata umetangaza bio ya maombi ya kufunga. Nataka kutafuta Mungu. Na sio tu kutafuta Mungu hivi hivi, nimetangaza bio. You know, I like it. Kiswa sema, akatangaza bio ya maombi ya kufunga. Na alipokuwa kiomba, roho wa Bwana akashuka katika dugu moja. Akasema, sikieni watu wote Judah na Jehoshaphat. Vita sio yenu na nani? See that verse 15, listen to, agaria verse 15, 2 Chronicles 20 verse 15. Listen, all you Judah and you inhabitants of Jerusalem and you Jehoshaphat. Thus says the Lord to you, do not be afraid nor dismayed because of this great multitude. For the battle is not yours, but God's. Tomorrow, go against them. Verse 17, you will not need to fight this battle. What do you need to do? I can read verse 17, one of you how God does things. Position yourself, stand still, and see the salvation of the Lord who is with you. Amen. Hallelujah. Haya, na kulikuwa na worship. I thank God that anytime Mungu anapigania mtu, kuna worship. Sometimes Mungu akipigana, unashangaa, you are kuna roho ya, kuna kitu kinaitwa worship of warfare. Hii sasa ingekuwa topic ingine. Wakati una worship Mungu katika ukuu na usujaa wake, you are worshiping the God of war. You are worshiping the God a warrior. You are worshiping God the hero. Yani unasifu Mungu katika ule usujaa wake. Wewe ndiye Bwana, fadhili zako ni za milele. Nani duniani hii anakuweza wewe? Mataifa hao ni nini kwako? You know what you are doing? Your worship is elevating God above enemies. Worship. And that's why katika hii kikundi, lazima kuwe na worship team. Naona mama Fidha ananiambia, angalia verse 19. Naona leo mmevaa white. Sasa wakati mmevaa nyekundu ndio wakati wa vita. White ni peace. Unajua wao wanabadilisha hizo nguo. I have a very powerful best maid. Best couple best maid. She's very. I am bishop. Nikiva ida jacket ni kudu. Ujua tumia davita. And practical ya dava. You know, she said practical. Bishop, you know, to the bar. Now, sasa ukiangalia hapa, praise team, unaona hiyo verse 19. Then the Levites of the children of Kohathites and of the children of Korahites stood up to praise the Lord God of Israel with the voices loud and high. And they arose early in the morning and went up to the wilderness. Unaona vile kulikuwa, utaenda pale. What is the, na waliba Psalms 29 verse 2, verse 21. Nesamaji, praise the Lord for his mercies endures forever. Praise the Lord. Can you say it, friends? Praise the Lord. Say that. Praise the Lord. For his mercy endures forever. Okay, now when they began to sing and to praise, the Lord set ambush against people of Ammon, who had come against them, and they were defeated. Kuna Mungu kuonekana katika vita in two ways. Are you here? Are you there? Kitu kimoja, Mungu mwenyewe bila wewe kumuliza akupigania because you are his servant. Hata hujamuliza, umeinukiwa, you are busy preaching the crusade, you are busy interceding for the church, and God is dealing with your enemies. Any leader who is prayerful must have that.
Na kuna ya pili wakati Mungu anaulizwa kama Jehoshaphat. And he set his heart to seek God and proclaimed fasting the whole Judah. Vita gani ingine mnakumbuka? Esther, si ni kweli? Hii kitabu tulisoma the other Sunday. Na wewe usome hiyo kitabu, nitakusaidia sana. Esther isemaje? Mordekai akasema, Mordekai yako wapi? Niletee hiyo barua imeandikwa tutauawa. They were to be massacred. Israel Jews walikuwa kule Persia wa wale wote. Kuinukiwa tu sababu na watu. Hawako na deni na mtu just because they've been gone to God. Nani alikuwa na waua? Kenywa? Hamjui hiyo story? Nani? Ama unajua ni unataka tuwa mrefu. Paka unasahau kitabu cha Esther. Haman, si ni kweli? Na mnajua what happened? What happened? What happened? How did that work? Vita ile Mungu alipigania kina Esther na Mordekai ni vita ya tabia mbili. One, walijua wao ni wa Yehova. You don't just abia Mungu akupiganie na wewe ni msharati mwizi. Walijua, mimi najua Jehova ndiye nguvu yangu. Walijua wao ni wa handi. Na akasema, enda muambie Mordekai na Wayahudi wote walio Shushani, city, waambie wafunge siku tatu, nami nitafunga. Kufunga bila hata kukunywa maji. Nami nitaenda bila mfalme na hii mambo iishe. Hallelujah. When God appears in battle. Bwana awabariki sana sana sana. Tutaendelea na hiyo other parts katika ibada hizo ya pili. When God is seen in action, part 2. May God bless you. Today tumeona God is in action, making promise become true when he performs his word. Hallelujah. Amen. God is seen in action. Utakapo mtolea dhabihu na Bwana aguzwa na dhabihu hiyo, and he responds to your sacrifice of worship. Na tatu, Mungu ataonekana when he fights battle, showing himself in battle. Ajulikane amepigania mtumishi. Au wewe mwenyewe umtafute, ambie Jehova, I'm seeking for your face, intervene this battle. Na akipigana wapendwa, Bible says kunatokea utukufu. Na maadui wanaenda hasara. Na sometimes mali yao inafanyika kuwa yako wakicheza. Hallelujah. May God anoint this church. And I pray from now wapendwa, na mimi najua itatendeka. Kuwe na mambo sahi, nyimbo zinabadilika sahi. Zilikuwa za kugojea, sasa zimekuwa za nimepokea. Hata kama kuna zingine za kugojea, at least kuwe na nyimbo mbili tatu za kusema nimemuona Bwana, nimemuona. Kubaki tu chache za kusema nagojea, nagojea, nagojewa. Lakini kutokea wasema niliahidiwa. Na sasa ndio hii. Hallelujah. Hallelujah. Yesterday I was so excited to get the harusi ya Ann. And we've walked with her in prayer. Na kuna wakati tuliomba. Na ikawa kwamba inaonekana marriage ni kama ngumu. I said, no, I said to her, you'll be married in a unique way. Natukaomba hivyo. You'll be married in a very unique way. God has a plan. And it was so clear. Hallelujah. And some of these are very interesting. Unaangalia na ya. Newe. Niwewe sasa na tunapeana. Hallelujah. And I thank God wapendwa umoja na washirika wetu. We had all the gifts to equip her kitchen. Tulikuwa na fridge. Tulikuwa na gas cooker. Tulikuwa na dispenser. Tulikuwa hata na maji dispense, akitoka hane muna jue bahati diyo imejaa kitchen yake. Hata tugeigia sitting room, hivyo tutaigia siku ingine. Praise the Lord. When you think just become, kuna mambo about unaona na hii imetimia. Kijana hako aliyepotea, prodigal son, ni huyu amerudi sasa. Wibo wa kwaba alipoteo meisha, sasa wibo wa amerudi, apikiwe, avalishwe vizuri. And I promise you, God has spoken to me. You have two songs. A song of expectation
and a song of fulfillment. Hii kanisa itakuwa na nyimbo aina mbili. Mumekaa na nyimbo na kochea. I tell you there's another song, set of song utaiba hata kwa madhabahu. It is done, it is done, it is done. Church that is hoping and church that is celebrating. If you blow that church, can you stand on your feet? Tumwambia baba, oh, na masharaba kataraosa. Sherere barantoro robikia, rapa shakaraba. Kutima sikataraba zindarema. Roko poso karaba kashindere bakata. Kutaba kasha karaba bosendere reba. Kuna mambo na umegojea. There are things umekuwa kitarajia for many years. I must say, Kenema, I'm speaking to you by the authority of heaven and the blood of Christ. Kwamba kuanzia sasa, kuna mambo ambao hutagojea. Ni mambo ambao itaandikwa kama siku ya Pentecost. When the Pentecost day was fully come. Kuna siku tasema, when it was fully come, Bwana bingu ilifunguka. Na nikaona hii. Kuna jambo melia na omelia. Sasa machozi upaguzwe, ukulasa sasa wakupokea uwaze sasa. Hatutakaa jagwani miaka hii yote. Lazima tuvuke somewhere. Hala maseleba. Oba kabisa mwambie Bwana, I receive the word. I receive the prophecy. I receive the word. Sheka tapaposoka. Sherere barantororobo. Sheka tapapasaka rababosaya. Oh, this mama shanda dabo. Sherere barababa. Yeah. Shaka tapapa kashaka rababo. Damu ya Yesu inaweza. Mukono wa Bwana haujapungukiwa. Sikio la Mungu wangu sio nzito. Hallelujah. Shakata bazikete kinemeka. Yakata bakato robosika. Shakata kabaka sutari masaya. Shakata baka shakata basa. Makatarabo sete remazanda. Sharaba katarabo seke remazanda. Sherarima katarobo seka raba kasha katarabo za. Shandarara raba kasha dararabo zeke rereba. Shendarima kataraba bo shendarara rabo. Makatara rabo zena raba kasha tarabo zanda. Sherereba katarabo. You are glorious king, you are glorious king, you are glorious king. You are glorious king, you are glorious king. Sheke toka saka taraba. Shererereba katarami ketere mazanda. Ninajitabi kosonda. Najisalimisha kwako Bwana. Kwa damu ya Bwana kondoo. Nanja maseke nemaya. Mekataraba saya. Wapendwa. The Lord want to heal. Kuna watu kwa hii nyumba. Umeandamo na mamawiri. Una ugonjwa wa mwili na kiakili. Hakuna wakati akili yako imekuwa na amani. For many years, hauna amani akili. Mwili umegojeka, at the same time akili yako haina amani. Kila wakati. In fact, hata umeanza kuwa na, unasikia kama kuna pressure. God is healing right now. Kama uko hapa na uko na issue kama hiyo. I say to you, you are getting healed. Kuna watu hapa ambao kwa muda your mind haijakuwa na amani. Na imeanza sasa hata ku affect mwili wako. Kuna wengine mwili umegojeka una affect mawazo yako. Right now God is healing you. I want to pray for you. Kama uko hivyo inua mkono tuju. I want to pray for you. I would like you to come here. Just come here. I don't know. Like moja tu, we want to declare your healing. I just sense the healing. Huja kuwa na amani. Mawazo yako imekuwa, familia yako imekusubua sana. Kiakili imekusubua. Mambo imekusubua, imekusubua, imekusubua. Unashindwa, God, I need peace, Lord, I need peace. I need peace. Halala masela laba. Just come. God is healing you. Familia kuna jambo imekusubua akili. Unasubuka, huna amani. You have there you are for 5 years, 10 years, 3 years, your mind has been in battle. No peace. In fact, hata umeanza ku affect. Wengine unasikia kama umeanza kuwa na pressure. Haieleweki. Jesus has paposha tanama. The Lord is healing your life right now. Jesus Christ.
Jesus Christ heals you now. Wimbo wa machozi unaisha. Wimbo wa kuuliza nene nene gai ni lini Mungu wangu. When thapo shaka tababo. God is giving you joy. God is commanding a miracle. Kuna jambo litatendeka, litafanya uimbie Bwana wimbo mpya. Hola maselele bababo sanda. We want to pray for you now in the name of Jesus. Baba katika jina la Yesu nakushukuru kwa maana haya machozi yafika mwisho leo. Hao watu waingia katika tumaini. Kile Bwana alinena kuhusu lina basekenema murango uliofungwa. Hawatalia tena uko wazi. Milima iliyosimama mbele yao yashushwa. Uchungu wa maisha waondoka. Pokeni, receive your miracle. I say receive your miracle now. I say receive your miracle. Possess it now, my sister. Receive it. Receive it. In the name of Jesus. Mbashekete mama zanda. You are healed, my sister. Nyumba yako imeponywa. Urejesho. The Lord is commanding a restoration miracle kwa mikono yako na katika nyumba yako. In the mashaka, possess the peace and healing kutoka sasa. Mungu akurejeshe, akupe amani na kibali cha ajabu katika jina la Yesu. Be healed. Be healed now. Oh, Ramashanta na mama. Shukuru Bwana amekupigania. Amekupigania. My sister, you are healed. You are healed. Pokea amani. Pokea urejesho. Kilio hiki kifike mwisho. Huzuni hii angamie. Ayayayaya. Aibu hii itakateswa na moto wa mbinguni katika jina la Yesu. Pokea jibu ya kilio chako. Pokea, pokea. In the name of Jesus Christ. Be healed now, be healed now. Be healed now. Jesus heals you now. Intaposaka. My sister, katika jina la Yesu, pokea kibali cha kuishi. Pokea. Hautakufa wewe. Utaishi. Utaishi wewe. Utafaulu. Utafanikiwa. Aibu imekufa. Wimbo wa tumaini upokee. Amani ya ajabu. Pahali shetani alikuwa amejenga makao, amengolewa na damu ya Yesu. Pokea. Inua mikono sasa. Utoe dhabihu ya shukurani. Utoe dhabihu ya furaha. Utoe dhabihu ya sifa. Aha. Mwambie Bwana, fadhili zako ni za milele. Oh, popo sekenema. Mwambie Bwana, your mercies endure forever. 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 Hallelujah. Baba, tukushukuru kwa sababu umetenda. Kwa ibada hiyo umetunenea, umetuponya, umetukoboa. Na Mungu wangu Baba wa rehema, neno lako umelifuata na limetimia kwa madhabahu. Limetimia, limetimia, limetimia. Na Baba utukufu wako utajulikana from now. Na wote waliojua umenena na wakaona ukuu wako watakuwa na wimbo mpya. Baba, we cover this church in the blood of Jesus. And we declare your presence. In Christ we pray.